anaongea kuhusu mtoto wa Mungu, sio anaongea kuhusu wewe. Wewe ambao unasema umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Maana kuna changamoto ambayo imetokea katika maisha ya waamini wengi. Kuna confusion katika maisha ya waamini wengi. Maandiko inanena waziwazi, lakini waamini wengi hawajakubaliana na maandiko. Hawajakubaliana na maandiko. Kwa nini nasema hawajakubaliana na maandiko? Waamini wengi hawako karibu na maandiko. Waamini wengi hawana time ya kusoma maandiko. Hawana time. Na hiyo inafanya shetani anakamata waamini wengi, hata kama wanasema ni mtoto wa Mungu. Hata kama wanasema ni mtoto wa Mungu. Nataka leo nitaweza kuingia deep sana. Wewe mtoto wa Mungu anafaa kukaaje? Je, vile unakaa ndivyo mtoto wa Mungu anafaa kukaa? Vile unaongea ndivyo mtoto wa Mungu anafaa kuongea kweli? Na vile maisha yako ilivyo ndivyo maisha mtoto wa Mungu inafaa kuwa? So hizo ndio vitu nataka tuangalie leo. Sababu unapoangalia maisha yako vile inakaa, na ile title ambao uko nayo mtoto wa Mungu, unatengeza kitu unasema, hii ni ukweli kweli. Lakini makosa si Mungu, na makosa si maandiko. Maana neno la Mungu haiwezi fanya kazi kama wewe mwenyewe haujaiamini hiyo neno, na kama wewe haujaitumia hiyo neno la Mungu haiwezi fanya kazi. Na hivyo ndivyo waamini wengi walivyo. Waamini wengi, mtarudia, hawako karibu na maandiko. Hawana time ya kusoma neno. Na ile inafanya waamini wengi wawe ni kama si watoto wa Mungu. Wanaishi maisha ambayo iko mbali sana na maisha ya mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni very special. Very special. Biblia nasema fedha na dhahabu ni zake, ni ya Mungu. So utajiri, mafanikio ni sehemu ya mtoto wa Mungu. Ni sehemu mtoto wa Mungu. Na ndio wewe uweze kuwa mtoto wa Mungu, haikuwa kitu rahisi. Hii nafasi ya mtoto wa Mungu mwanadamu alipoteza ile wakati alikuwa katika shamba la Edeni. Wakati wazazi wetu wa kwanza walifanya dhambi, Adamu na Hawa. Sisi tulikuwa karibu sana na Mungu. Sehemu ya mtoto wa Mungu ilipotelea mahali pale. So Yesu alifanya kuja kurudisha kwa kulipa gharama. Haikuwa rahisi hiyo nafasi, hiyo sehemu tukarudishiwa ile sehemu tulikuwa nayo ya mtoto wa Mungu. Title nzuri sana, title kubwa sana, title ambayo unaweza tumia kuchallenge nayo magonjwa. Unaweza ambia magonjwa, hapa mahali umeingia, pole sana, you are in the wrong place, I am a child of God.
Unaweza vacate uende kwingine. I'm a child of God. Mimi si mtu wa magonjwa. You can vacate uenda kwingine, na magonjwa itakutii kama kule umemaanisha. So kuna maandiko kadhaa ambayo itaweza kutuguide. Wagalatia, kitabu ya Wagalatia 4 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Wagalatia 4 kutoka mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 7. Na hiyo lazima tusome maandiko. Wagalatia 4, nataka kila mmoja aweze kuandika kama uko na kitabu, kama kuna kalamu. Mafundisho ni kitu cha dhamana kuliko kila kitu. Sasa unaona, mafundisho kwanza, miujiza yatafuata nyuma mafundisho. Sababu mafundisho ndio itazaa ile miujiza utaona pale mbele. Mafundisho hii neno la Mungu ambaye mafundisho yatakuja kuzaa hiyo uponyaji. Ndio itazaa imani. Kama imani yako imepungua, hii mafundisho itainua juu. So Wagalatia 4 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Pia tutaweza kuangalia kitabu ya Waebrania 2. Waebrania 2 naweza andika, tutaweza kuendelea kusoma pamoja. Waebrania 2 tutaanza tu pale mstari wa 5. Kwa mstari wa 5 tutaenda mpaka mstari wa 10. Tutasema maandiko nasema Waebrania 2 kutoka mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Na pia tutasimamia hapo. Tutaenda pia kuangalia kitabu ya Waebrania pia. Waebrania 12 ambayo pia kitabu zuri ambayo nafaa kusoma. Waebrania 12, Hebrews 12 kutoka verse 4 mpaka verse 9. Waebrania 12 kutoka mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. So maandiko tutakusaidia. Na pia tutasimamia hapo. Kuna maandiko mengine nataka nikuongezee ambayo itakuwa ni vizuri sana ukiweka wote pamoja, tutaweza kubarikiwa zaidi. Wakorintho wa pili, andika tu Wakorintho wa pili, Second Corinthians, Wakorintho wa pili 6 kutoka mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Wakorintho wa pili 6 kutoka mstari wa 14 mpaka 18. Sasa tutafungua kitabu ya Wagalatia. Sikia nasemaje? Tuanze kusoma. Tukianza kusoma sasa kuna kuandika vitabu.
utaandika zile ufunuo ambayo atakuwa akupatia. So, Wagalatia ina kutoka mstari wa kwanza najua umepata. Tusome mpaka mstari wa 7. Galatia hii tumepata, sema amen. Tusome. Lile nisemalo ni kwamba wakati wote mrithi bado ni mtoto, ana tofauti na mtumwa, ingawa ndiye mmiliki wa mali yote. Yeye huwa yuko chini ya uangalizi wa walezi na wadhamini mpaka ufike wakati uliowekwa na baba yake. Vivyo hivyo na sisi tulipokuwa bado watoto wadogo, tulikuwa utumwani chini ya taratibu za kawaida za ulimwengu. Mstari wa 4 unasemaje? Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili za kufanywa watoto wa Mungu. Sasa nasemaje? Kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, anayelia Haba, Baba. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena. Nataka uangalie mstari wa 7, ufungue macho yako sana hapo mstari wa 7. Kwa hiyo wewe, kwa hiyo mimi, kwa hiyo wewe. Hebu andika hapo, sema mimi. Hebu soma nini? Weka mimi. Yaani wewe jiwekee tu hapo, wakati unasoma usiweke wewe. Nataka hiyo maandiko iongee na wewe. Sibiwe. Sasa sema mimi. Tusome, endelea kusoma. Kwa hiyo mimi si mtumwa tena, bali ni mtoto. Kwa kuwa mimi ni mtoto, Mungu amekufanya, yaani Mungu amefanya mimi pia kuwa mrithi kupitia Kristo. Bwana asifiwe. Ina masaa uko peke yako ndio unasoma Biblia, tafadhali ruhusu Mungu aongee na wewe direct, sababu neno ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Na nilikwambia wakati unafungua Biblia hivi, unafungua kinywa ya Mungu, unafungua kinywa ya Mungu, na ni Mungu anaongea na wewe.
So wakati tulikuwa chini ya sheria, tulikuwa kwenye ufungwa. Hatukuwa na uwezo ya kumiliki chochote. Tulikuwa kwenye ufungwa. Hatukuwa tunaweza kumiliki chochote. Hatukuwa tunaweza kufanya jambo yoyote, sababu tulikuwa chini ya sheria. Lakini wakati Mungu aliachilia mwanae wa pekee aje huku duniani, akazaliwa chini ya sheria ili akomboe wale waliokuwa wa sheria, ambaye ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni sisi. Nataka ujue kuna waamini mpaka leo hii, licha kuwa walikombolewa kutokana na sheria, bado wako kwenye sheria. Waamini wengi bado wako kwenye sheria mpaka leo hii. Bado wako kwenye sheria mpaka leo hii. So kama wewe muamini ako bado kwenye sheria, kwani Yesu alikuja kufanya kazi gani juu ya wewe muamini? Yesu alishalipia gharama. Wakati Yesu alikuja mahali hapa, alikuja duniani, alikuja kugharamika ili sisi tutoke kwenye mkono wa sheria, tuzaliwe upya, haki ambayo tunafaa kuwa nayo ya sisi kuwa watoto wa Mungu irudi kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. So, urithi ambayo tulikuwa tumepoteza, Yesu alirudisha. Hiyo urithi ilisharudishwa. Yesu alisharudisha. Kwa hivyo sisi ni watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. So I am a child of God. You are a child of God. Bwana asifiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtu tofauti. Mtoto wa Mungu. Ile kitu inafanya mimi nito mtoto wa Mungu na wewe mtoto wa Mungu. Kuna roho ya Kristo imewekwa ndani yetu, yaani Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ishara kamili ya kuonyesha kwamba huyu muamini ni mtoto wa Mungu. Roho Mtakatifu. Sasa muamini anafaa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kweli kuna waamini ambaye bado mpaka leo hawajajazwa na Roho Mtakatifu, ambapo ni jambo hatari sana. Huweza kubeba hiyo wokovu pasipo Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Wokovu ni mzito, wokovu si rahisi. Sasa tumepatiwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, anayelia Baba ndani yetu. Roho Mungu. Roho Mungu ambaye ni mwalimu. Roho Mungu ambaye ni mwalimu, ambaye anaweza kufundisha. Roho Mungu so ishara ambayo iko kwa maisha ya waamini ya kuonyesha kwamba muamini ni mtoto wa Mungu ni Roho Mungu aliye ndani yake. Hiyo ndio alama tosha, alama kamili ya kuthibitisha kwamba huyu muamini
ni mtoto wa Mungu. Maana Roho Mungu ndio anaweza fanya mtoto wa Mungu akamilike. Mtoto wa Mungu anahitaji akamilike. Mtoto wa Mungu hawezi kuwa tu kama mtu wa kawaida. No. Mtoto wa Mungu tofauti sana. Tofauti sana. That's why wewe ambao umeokoka na unaamini kwamba ni mtoto wa Mungu, lazima ionekane tofauti yako na watu wa dunia. Lazima ionekane tofauti. Wewe si mtu wa kawaida. Mtoto wa Mungu hata mawazo yake imebadilika. Kila kitu yake imebadilika. Mtoto wa Mungu ndani yake ana wasiwasi. Ana wasiwasi kwa sababu anajua vile baba yake alivyo mwaminifu. So wale waamini unakuta wako na wasiwasi, wanalalamika day by day. Mara nyingi unakuta hao waamini hawaelewi Mungu. Hawaelewi Mungu vile anafanya kazi. Hawaelewi Mungu vile anaoperate. Kuna vile Mungu anaoperate. Mungu afanye kazi kama mwanadamu. Ni Mungu. Ako na wakati wake. Is a mighty God. Mungu mkubwa. Hawezi control. Hawezi panga Mungu. Ni Mungu akupange wewe. Haleluya. So, ikiwa unasema wewe ni mtoto wa Mungu, ikiwa unasema kweli wewe ni mtoto wa Mungu, nataka nikuulize swali. Wewe unaelewa baba yako vile alivyo? Wakati unaona delay kwa maisha yako, wewe unachukuanga aje baba yako? Sogea baba yako aliyekuzaa kimwili. Ongea na Muumba wako aliyekuleta duniani. Wakati unaona kuna delay kwa maisha yako, how do you take it? Unabebanga aje baba wako wa mbinguni? Unabebanga aje? Unapatianga Mungu time afanye vile anataka? Mtoto wa Mungu huwa achoki anapongojea baba afanye kitu. Nikimaliza hii ujumbe, wewe mwenyewe utajua kweli wewe si mtoto wa Mungu, kwa sababu ya vile unakuanga. Utajua kweli wewe si mtoto wa Mungu. Kuna vitu na kudisqualify, na lazima urekebishe. Hiyo kulalamika because of delay. Hiyo baraka ina delay. Wakati unaona baraka ina delay, haimaanishi kwamba ati baba anakuchukia. Haimaanishi ati kwamba baba atatenda. No, baba ako na mpango yake juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Na vile Mungu amepanga si vile umepanga. Haleluya. Amen. Si vile umepanga. Mungu amepanga tofauti. Umepanga tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu leo anabarikiwa mahali hapa. Tupigie Yesu makofi. Mtoto wa Mungu ndani yake kuna mamlaka ya viwango vya juu kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yake. So Roho Mtakatifu ni injini ya mbinguni, injini inayofanya ahadi ya Mungu iwe real katika maisha hizi, injini ambayo inakubeba wewe. Inakufanya umwamini, uwe uko hai
kiroho, Holy Ghost. Ile wai unaona katika huduma, uponyaji unaona katika huduma, si kazi yangu. Roho Mtakatifu ndio injini ya hizo vitu vyote, ndio amebeba hiyo kila kitu. So wewe unaweza niona hapa hivi, lakini kando na mimi, ona Roho Mtakatifu ndio anafanya kila kitu. Kila kitu. Wanasifiwe. Kila kitu. So kuna mamlaka ambayo iko ndani ya watoto wa Mungu. Lakini ile kitu inanipatenga mimi stress ni ya kwamba watoto wa Mungu hawatumii mamlaka. Hawatumii mamlaka. Sasa unaona watoto wa Mungu wamekamatwa tayari na magonjwa na vitu vingi. Watoto wa Mungu wako kwenye vifungo, licha kuwa walifunguliwa kitambo, licha kuwa maandiko yanasemaje, licha kuwa maandiko yanasema hawa tena si watumwa wa sheria. Ikiwa unakuta hawa ni watumwa, hawako huru, licha kuwa maandiko yanasema uko huru, bado unakuta waamini wako na wasiwasi kwa sababu ya maisha yao ya kesho. Biblia inasema maisha yako ya kesho Mungu anajua. Kila kitu kuhusu wewe yuko mkono wa Mungu. Mungu amepanga maisha yako. Ni makosa sana kupata mtoto wa Mungu, a child of God, akona stress. Ukipata mtoto wa Mungu akona stress, inamaanisha mtoto wa Mungu amejawa na mashaka ndani yake. Haelewi hata ile kidogo, haelewi kuhusu baba wake wa mbinguni. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikuleta tu mfano tu mmoja. Mfano mmoja. Imagine wewe ni mtoto wa president. Mtoto wa president. Unasikia aje? Hebu ongea na jirani. Imagine leo uamuke tu kesho jipata ni mtoto wa president kesho. Utasikia aje? Nasema aje? Ataanza kutembea hivi. Yesu asifiwe. Uamuke kesho tu asubuhi, tumeigiza ifanyika from nowhere. Maana kuna Mungu wa miujiza. Usikiwe ni mtoto wa president kesho asubuhi Monday. Nasikia ndio wewe hauna pesa, lakini utaanza kutembea ukijikokota kabisa. Kwa sababu gani? Baba ako pesa, lakini si wewe uko na nani ndio ako na. Unasifiwe. Umeonanga mtu ambaye anko wake ako na gari. Anko, I remember ile siku tulikuwa watoto tukiwa shuleni, ulikuwa unasikia watoto wanajipiga kifua. Leo nimetoka kuingia kwenye gari ya anko yangu. Hiyo gari ni yangu. Angesema ni yangu. Na hata gari si yake, ni yangu. Lakini unasikia anajivunia huyo mtoto. Nasikia anaringa, unashangaa huyu mtu anayeringa kwani hakuna nini huyu mtu? Ukifuatilia vizuri sana, ati babu yake ndio ako na mali sana, babu. Anaringa kwa sababu babu ako na mali sana. Anaona ile mtu. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo ni maskini sana. Maskini sana. Maskini.
So I thank God kwa mzazi wangu mmoja ambaye niko naye. Nilipoanza kuwa apostle, kuwa mtumishi wa Mungu, ameanza kuheshimika kwa sababu yangu. Sababu kila mahali najulikana, takule mahali nimetoka najulikana. Sasa anaitwa Mama Apostle. Anaitwa Mama Apostle. Ameanza kuheshimika. Sasa mandugu zangu pia hata hao nayo wameanza sasa kusikia kama vile unajisikianga wakati Petro ukujia unamwambia wewe Petro, unanijua mimi kweli? Mimi mtoto wa Apostle J.E. Hebu kusanya uondoke. Pigia Yesu makofi. Nisikize, kuna kitu nataka niingize kwa kuna kitu nataka nikukumbushe wewe, ambayo inatakikana hiyo kitu uwe nayo mpaka saa hii, vile unamtumainia Mungu ama vile wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. So, imetoka katika familia maskini, na mtoto wa maskini vile huwa anakaa, ana chao, ana raha, na nguo ni ile yeto matangari kila mahali. Oh my God. Niwaletea picha yangu huko nyumbani tuangalie, lakini itakuja. Ninapanga hiyo documentary ya mahali imetoka, tuwalete kila kitu, tutawaleta hizo picha. Haleluya. Ya kuna vitu refu vinaelezea kuhusu mahali imetoka. Bwana asifiwe. So unaona, mtoto wa tajiri ana pesa, lakini yeye ametoka kwa boma ambayo tajiri. Hata unakutanga watoto wa matajiri hawataki kufanya kazi. Sababu gani? Siko familia, kuna gari. Hata kutembea yao inakuwa tofauti. Hata marafiki yao hawakaribii marafiki hawa watu maskini. Hata ukienda kule shuleni unakuta wale marafiki maskini wako kando, mtoto wa matajiri wako kando. Ndio maisha tulishi. So ulikuwa unasikiaje ukiwa mtoto wa maskini? Ulikuwa unasikiaje? Bwana asifiwe. Amen. Nisikie vizuri sana. Licha kuwa nilikuwa nimetoka kwa familia maskini, na mimi nilikuwa najua ni maskini. Yes, kulikuwa na changamoto kubwa, lakini nilikuwa na matumaini kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu ya maisha ya wokovu. Yaani wokovu ambayo nilianza kuwa nayo. Nilikuwa najua leo mimi ni maskini, lakini kesho mambo yangu yatabadilika. Bwana asifiwe. Nisikize, wewe unaweza simama uprofesai katika maisha, utabiri katika maisha yako, nene katika maisha yako, na hiyo unabii wewe uione wewe mwenyewe. Sometimes ngojee watu waprofesai juu yako. Hata you can stand in the morning and prophesy about your life. Hallelujah. Nakumbuka siku moja kuna kitu najaribu nikuletee ili mafundisho uelewe vizuri. Maana hii ndio imeleta shida katika mwili wa Kristo, imeleta shida katika maisha ya waamini wengi. Na kwa watoto wa Mungu wakati wanapitia changamoto wanakufa moyo. Kanisa hawaendi, kusoma Biblia hawasomi, maombi, kila kitu yote inafifia kwa sababu ya changamoto ambayo ni ya muda. Bwana asifiwe. I remember nikiwa form 2 nilikuwa
nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Ninaenda shuleni, nikitokea shule saa 11 ninaenda kuchunga ng'ombe. Hiyo saa 11 jioni naenda kuchunga ng'ombe. Nachunga ng'ombe mpaka saa 3 usiku. Ng'ombe ya jirani mahali pale. Nachunga ng'ombe. Saa 3 narudisha ng'ombe. Nikirudisha hizo ng'ombe nyumbani pale, chakula ya jioni ilikuwa ni kubahatisha. Nikishakula shuleni, ya jioni kula nyumbani pale ni kubahatisha. Sometimes naweza kalala hivi. Naweza kalala hivi. Wanasifiwe. Lakini katika hiyo safari yote mimi nilikuwa najua mimi ni nani. Mimi ni mtoto wa Mungu. Final.